dem nim so dem du ustaki kuji blame ila zangu tafuta fame the name game came name not the game spend my a problem yoni wa asana ni ma angre uwo mna dream tu na ganji na kujifanya papasaji kwenye magari mini paparazi ndio kumbia wazi wazi kama ni kuoa atwa oi yoni wa asana squeezy magoi goi makuwa maize kama maize goi amjimu na enjoy kawa toi na matoi kila wa akat kwa magazeti mmepiga seti na vibeti amoni haya no malaya easy ikwaya lazima mtagwaju ingoma ni ubaya hapa si ulaya mtafanya umalaya madem si madem tu wa deba ide everyday wanasubua super ni super memzidi dem ni super ya mamua kwa kaidi dem ni super ya kuna kenya jambusa. Oh. Hi. Welcome to our house. My name is Francis. Hi, my name is Moses and you are welcome to our house. Okay, what's up? Welcome to Kenya in Nairobi, the place known as Pipeline is our area and already we are in our house. Yeah, as you can so see. So be free. Yeah, yeah. You're hanging out with the Django Jugglers. We are acrobats in Nairobi. As an acrobat, we do juggling, yeah, like this, something like that, man. And we do b-boy and we do hip-hop rap, yeah. Squeezy dini mekuwa ni biashara ya kusaka mikwanja kwa mapastas na mafake rappers. Wanaojigamba ati wana supply maujanja kwa vijana na bado mtaani wanakunywa na wanavuta ganja kisha wanatungokea ati wanamsifu baba makafiri kanisani bicho palisha Odu cheki. Hey, Odu. Hey. What? Odu, chukua ingine na chujiga. Woo! Uye, napasuka. Woo! I'm better than him, I think, because he just broke the egg. You know, that egg, it was already broken. Ah, no. Every morning, we wake up around 5 o'clock, we jog up to the gym. So maybe we can show you guys the gym. Come with us, yeah? My dreadlock, my adlock, my padlock, my afro, na my hat, bozo te tuko, uko, ovako, kwako, iko, ojiko, kiko, mwiko, siako, usiku, shikoko, kamtoto, mbele babako, mamako, mbibizako, dadazako, kwa mlango, tunga meno, wacha maneno, seo mapengo, kiringo, maringo, mkingo, mdomo, uongo, hongo, kwa mabongo, mipo dongo, sonko, hongo, mpaka bongo, kwa wakubo na wadogo, kwa watoto, magaidi, wakadogo, wajitahidi, vumilivu, ulambivu, chifumi. Sijawahi ingia chama chini nichue. Mimi nimeona niingie tu ni na rani na tikiti ya tini. Kwa sababu sio ati ndio chama maarufu ama nini. Na mimi ndio chama kimeniambia kutafanyia nini. Hiyo ni lazima niseme kwa sababu rafiki zangu right now are watching na wanataka kujua kama nilisema niko mchezo. Wamekuwa wakilalamika na hata juzi kama rafiki zangu well wishes naambia rafiki zangu na mwanangu. We are here at Sarakasi Dome. This is the place that we used to come daily to train. It's for young generation to come and progress with their technique, dance and sarakasi acrobat. Let us check it out here. Yeah. Manze Morocco. Once again one face na Morocco manze. Once again one face na Morocco manze. Check it. Okay. Yeah. Rap. Ili liponge la ataki mulipuko kama fataki wanaotaka wataki ya pafaya. Mashairi za one face na crew ni low life wanaotaka ubaya apa fire.
Ili nibonge la atraki mulipuko kama fataki Wanotaka wataki ya papaya Mashairi za Morocco na kuruni kalahari Wanotutako baya apafaya Hawa mamen, squeezy wanapenda kompe Hawa madem, squeezy wanasaka ufem Na all of them, nipado wanapenda kuplay Staki ugedi, juni no mana ni daddy Staki kudedi, cause yet I'm not ready Yeah, cause yet I'm not ready So lazima kwa jina awe mwarabu Bruford Alice Joe, pia ni jina Nilijaribu kama mjinga nikagete dwina So now no stress, cause I'm a winner Mtu mzima nimeshinda Mi waspendi kujidu Boy mhota baya pagawishi na my sister do Cause sometimes I'm cool and sometimes I'm rude I come straight through Kwa mic I don't think mi una freestyle too So don't try to mess up in my hood Follow the rules otherwise mi ndakuvunja mguu If you don't know me why should I know you huh? No kidhani na bonga bonga swezi kadu Oh dude, jukwa safe of his mics, jela mic check 1-2 Mi wana dondoka through, I'm so hip hop, liza na kambi kuki jenge juu Na mafe clap, ano ujikamba ndani ya isa na minisha wabu Sase na wabidi msepe faster kababu Juwan face my boys wa kiume mbao na jituma Kusaka hizi mabov, zie, kusaka hizi mikuanja Kama fataki wanotaka, wataki ya papaya Mashairi za one face na crew ni low life Wanotutako baya, apa fire Ili nibonge la atraki mulipuko kama fataki Wanotaka wataki ya papaya Kishika microphone inashika na shaka Mbaka mwili wangu unawaka Ni kama vile unavuweka karatasi kwenye moto Na kisha linawaka huku ni kisafa Afrika tumesafa Kwa mtea mengi mengi watu wanatendewa unyama Huku wakimada pia akina mama Wengini na wabidi tukuhama Hakika utadhani drama Lazima tufanye hima na watu wakae na upendo tuwakumbuke Hao ambao wajapata na sisi huku tunapata kama So here we are We are in the middle of Kibera. Kibera slum is one of the biggest slums in Kenya. And this is one of our training centers. We have like four training centers whereby we send some trainers, acrobats, dancers and drumming. They come here just like once or 2 days a week and they teach the children. Kenya, we call it a matatu. This is a matatu. So let us take it. Yeah, come with us. Waliletanga tabu za mababu Kwa kuwapa kadhabu bila sababu Wakamwaga damu kina mama Wakafanyiwa unyama adharani Kwa kubakwa kwa zamu na zamu Bila kutuelewana na bila ato ustarabu Wengine wakakosesho fahamu Wengine wakamuku jimada juu ilikuwa ni muadhara Kwa kweli wanangu inabidi tuwaze sana Jama fala Tuwape makavu ili wawache kupretendi Wakiwa ndani ya suti na makanzu Juu tushafahama wana utu za kibinadamu Wana utu za This is Uruma, one of the Nairobi slums Where most people, like most of these kind of places Is where poor children and poor people live So from where I come from, my story, my background This is the place that I came from Because you have been living in a poor place like this And we came from the street. We live in the street for 2 years. When my mom died,
that way, that was when we were 8 years old. 8 years. Came from. I want them to be like me. I want one day to see them on stage performing, earning money, moving here and there, not even thinking that, oh, I'm so poor, I will never make it in my life. Me too, I was like them. So we always come and share ideas with them and give them psych in their life that don't feel you will never make it. You will make it, and to make it so easy. You just have to focus in what you're doing and believe that it will happen. Ni one face tena mara ingine na wenyeji rap hapa full mzuka ile lana ma dreadlock ma adlock ma padlock ma afro na ma hat kozo tetuko uko ovako kwako iko ojiko kiko mwiko siako usiku shikoko kamtoto mbele babako mamako ndugu zako dada zako kwa mlango chunga meno wacha maneno sio mapengo kiringo maringo mkingo mdomo uongo hongo kwa mabongo mipodongo sonko hongo mpaka bongo kwa wakubwa na wadogo kwa watoto magaidi wa adogo wajitahidi mvumilivu ulambivu jivunie ujurumie jifunikie utulie vuchiliwe usiwawe na mawe ukame ukome kugoma tagoma na ngoma bila no